bale bantu wanaweka pwe. Kama mapwe mbili inaongezeka, setajiri frazi inaongezeka. Kama montre yako inakufa, mesaya ya Mungu alishimama hapa. Hivyo nafanya tirashe kuwa. Papa, juu ya hii mama wanaitaka sana uelewele, mimi ingia na mnyumba ya Bill Gates. Ile bantu mimi ya wakundi. Kesho mimi tamanesha. Mimi ingia mafuacha pachana. Juu ya neno la Mungu. Hii neno la Mungu bantu wanaweza kusarau. Mtu yao nakuhubiri wewe sauti ya Mungu. Oleo ushikia sema, hiki chinto anasema njoo maisha yangu. Na ulalabisha kumpua sabu na shikaru fakisi. Bien aimé. Mambo majabu. Eme, hapo. Mimi na maisha kwa chana. Chakua. Hapa mimi na kwa tu ni job niangalia. Ulifika sudani. Eme. I'm flying. Eme. Naisha. Eme, unachukua. Mercredi. Jiani. Unaskona mtu. Eme nafaka cash kiroto. Eme na kengula mtumishi wa Mungu. Mimi mtumishi wa Mungu. Niko na droit ya kuingia mumba nyumba ya ba president ya ba roi ya ba homme d'affaires bali wewe utaingia. Mimi naingia mumba nyumba unapata kama mimi naleta mambo utashangaa. Mimi naingia na nyumba ya Bill Gates. Ndani mimi naingia. Njoo hapo mtumishi. Maganda kwa Oh bien aimé. Tu mets une parole à sasa. Ndumba ta mola. Hawezi kunitombosha mimi. Na kale kakivuno huko kanda. Kala. Hawezi kunitombosha. Yele, twende. Ubapo bambia mambo. Wekuwe.